Karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza cupcake za carrot pamoja na korosho. Tam sana, rahisi sana kutengeneza. Kama una familia ina watoto au wewe tu ni mpenzi wa kula keki, utapenda sana hii recipe. Karibuni sana. Kama hauja subscribe, please naomba usubscribe. Kama returning subscriber, nashukuru sana. Naomba muangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili muweze kujua jinsi ya kutengeneza keki hizi ambazo ni laini, tamu na nzuri sana. Kula kama snack. Karibuni sana na nashukuru sana. Msisahau kulike, comment na kushare kwa sababu inasaidia sana kusupport channel yangu. And let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Hitaji lako la kwanza kabisa ni unga wa ngano vikombe 2 pamoja na baking soda kijiko kimoja kidogo. Pia utahitaji sukari kikombe kimoja, brown sugar. Kama utatumia white sugar utahitaji vikombe 2. Pia utahitaji butter vijiko 4 au blueband. Pia utahitaji mayai 2 ambayo yatakiwa yawe katika room temperature. Pia utahitaji maziwa nusu kikombe. Pia utahitaji carrot. Hizi carrot nimezikwaruza kwa upande vile mkubwa na pia ndogo. Pia utahitaji korosho. Kitu cha kwanza kabisa tutaanza kumix these wet ingredients. Kwa tutaweka butter, alafu tutaweka sukari, alafu tutaichanganya. Tutachanganya mpaka pale ambapo tutapata consistency moja au tutaona kabisa kwamba blueband pamoja na hii sukari au butter pamoja na sukari yako imechanganyika vizuri kabisa, ndipo sasa tutaweka mayai. Baada ya kuweka mayai tutaweka sasa maziwa yetu, tutakoroga vizuri. Then kisha changanyika vizuri sasa tutaweka unga. Unga wetu lazima tuuchekeche ili tusiweke na mabuje. Kwa kama hivyo mnavyoona hapo nilikuwa tayari nimeshaweka unga pamoja na baking soda pamoja, kwa nitauchekesha. Nikishamaliza kuchekecha nitakoroga sasa vizuri ili iweze kuchanganyika na hizi wet ingredients. Baada ya hapo sasa tutaweka vanilla. Nilisahau kuonyesha vanilla. Tutaweka vanilla flavor yangu hapo vijiko 2 vidogo, au kama wewe sio mpenzi wa vanilla sana unaweza kuweka kijiko kimoja kidogo. Baada ya hapo nitakoroga vizuri, alafu nitachanganya sasa na hizi carrots. Baada hapo sasa utachukua chombo chako ambacho unatumia kubekia. Nitakiwekea size parchment paper vyangu. Kama unaweza kutumia hii tray ukaipaka blueband vizuri au ukaipaka butter, alafu ukaweka unga wako, hii mixture yako ili isiweze kuganda. Kwa nikishaviweka hivi sasa nitaanza kumimina mixture yangu. Kama una spoon ile ya ice cream unaweza kutumia ili kuwa na urahisi zaidi, lakini mimi sina, kwa nitaweka tu kwa jinsi ambavyo nitaweza, kuna pia kwa kadiria. Baada hapo sasa utaweka tu korosho zako kwa juu. Ukishaweka korosho zako kwa juu, hakikisha kwamba umeshawasha oven yako, preheat kwa 180 degrees. Nitaiweka hii katika oven yangu kwa muda wa dakika 20. Baada ya dakika 20 zitakuwa tayari zimeshaiva, na utajua kama cake zako zimeiva au cupcake ukiweka toothpick itatoka ikiwa safi. Kwa ndio utajua kwamba imeiva. Baada ya dakika 20 zinakuwa zimeshaiva, utazitoa. Ukizitoa utaziacha kwenye hii holder yake kama dakika 3-4, alafu ndio utakuja utazitoa sasa. Ukishazitoa utaziacha pia ziweze kupoa kabisa, hata kama nusu saa au saa, lakini mimi sikuwa na hiyo patience. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo tayari nimeshaanza kuziweka kwa ajili ya kuzila. Ukizikata kama mnavyoona mimi nikikata hiyo cupcake, kwanza ni laini. Mnaona hizo chembe za carrot zipo.
korosho zetu bado zipo kwenye keki yetu. Keki bado inamvuka kwa sababu sikuwa na patience. Hii recipe ni rahisi sana kutengeneza, na pia unaweza kutumia the same recipe kutengenezea iwe kama pound cake ama iwe kama round cake kwa kutumia hizi ingredients. Na hizi ingredients nitaziweka kwenye description box below ili mtu aweze kujua nini unahitaji kabla haujaanza kutengeneza keki yako. Hii recipe ni rahisi sana. Kama una cream cheese unaweza kuweka kwa juu, inakuwa tamu zaidi. Naombeni mjaribu hii recipe, mkishajaribu mje kuniambia mlionaje. Comment down below, msahau kulike, kushare na kucomment, na pia msahau kunifollow Instagram, natumia the same name, Miss Masao. See you next time. Bye bye.